birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Trudy. Aww. Happy birthday, Miss Trudy. Tunakupenda sana. Thank you. And Mungu akubariki. Amen. And may you glow. Hey guys, hope you're doing great. Of course, my name is Trudy Kitui, the queen of content. Na tuko hapa na Mama County. Ndani ya nani? Demo wa Facebook. Ina glow? Ina glow. Iyo ni color gani? Ini orange. Gold, alisema tuvee gold and na wewe umevaa blue. Si ndio gold. And white. Na hii. Jamani mama account kwaje? Tuko salama, tuko shega, tuko mafi mafi muskala, tumekuja kukula keki hapo kwa baby. Yes. Lakini unajua leo umekuja kama wewe face hii kuongea kama mama account sasa. Oh, where is yeah. The, where is the dini? Dira iko. Ehe. Hiyo tutafanya baadaye. Dira iko. Amazing. Yeah. We're here because of baby. Mm. Can you tell us how is the feeling kona baby girl anaongea kama mwanaume sasa? Ongea vile tu unataka, vile unataka. Mm. How is the feeling kwa baby amekuwa rafiki yako sana, mko mkisupportiana, mkifanya content pamoja. Leo tuko hapa because of her. What do you have to say about her? Baby ni mtu mpoa. Baby ni mtu mfiti. Kwanza wapenzi watazamaji, naitwa Mama County na nimekuja hapa kwa birthday ya baby na nimefurahi kuona aki ma camera. Anyway, baby yako kwa gari na cool down the temperature. Amefika kwanza, amevalishwa nguo nyingine smart tu. Poleni kwa kuweka, tulikuwa tunapita kwanza, tulikuwa tunataka avae kwanza ndio akuja akiwa ready. So she's ready, she's fine. Yaani ni kwanza na miss. Hata sasa hivi niko hapa nimemiss juu nataka tu nikae tu nyuma yake. Yes. Wewe Mama County kiangalia leo, baby I think she's the first person kuweka event ile ya no invite, like anyone mwenye amekuwa kim support. Amesema kama umemsupport wewe jitokeze, yeah. Kuja ukule keki na yeye na siku yake ya kusupport ya ku thanks my fans. Mm-hmm. Yes. So unapenda kushika mic? What should you expect? Mimi napenda tu kusupport watu. I'm supporting. Unaona hii kushikilia? Ni support nafanya. Unaona hata unajua utakuwa na bicep. Anyway. Mama County. Yes. Leo to expect nini? Expect baby to make history. Kama mtu wa kwanza kuweka event, ameweka kila mtu bora tu. Entrance ilikuwa tu ni dress code, but ikifika mali tutaingia tu wote because mafans wake wako wengi. Kuna wengine wangefika, kuna wengine wametuma mchango, kuna wengine wametuma mazawadi, kuna wengine wamemuombea. So tunasema tu ni asante kwa mafans wote. Na Mungu awabariki. Nyasaye enyu alali. Mungu wenyu alali. Na Mungu, kama unajua umekuja kwa event, ukitoka hapa baraka zako zitapanuliwa kila mali. Amen. Yes. Nashukuru sana. Ma views mtapata. Amen. Amen. So do we should we expect a surprise guest kwa hii birthday ya baby? Surprise ziko. Mm-hmm. Yes, surprise ni my fans. Mm-hmm. Yes, my fans do surprise because leo ni ile siku tunapatana macho kwa macho, uso kwa uso, sako kwa bako, wewe kwa wewe. Mm-hmm. Leo tunakuona, kumbe wewe ndio ule online. Leo ni hiyo siku. Mm-hmm. Yes. How is it working with her? Baby. Yes. Fantastic. Mm-hmm. Mafia tip. Mm-hmm. Fabulous. Mm-hmm. Beautiful. Encouragement, yes, Lee. Mm-hmm. Yani ni msichana. Mm-hmm. Hey! Ume insist hapo? Yes. Lumi rembo, mm-hmm. Kana glow. Ngoja mtamuona, ngoja mtamuona. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Okay, I want you to talk to her fans ambao wamefika hapa hivi. Mm-hmm. They're here, they've really sacrificed a lot to be here to support her. Kwanza hapa ni mbali. Mm-hmm. Tulikuwa nataka kujua, who is the true fan wa baby? Tumama kuweka hapa mbali ndo tujue nani anaweza jitokeza. Sasa tumesikia tukikuwa hapo Githurai mnakuja tu ama town, ndo tukonda kujua nani anaweza jitokeza. Nashukuru sana Mungu. Mm-hmm. Yes. A message to them on Facebook and also wish happy birthday. Mungu akubariki. Niangalie wapi? Angalia kamera ni mingi sasa, sijui utaangalia wapi. Angalia. Mungu akubariki baby pole popote ulipo. Mm-hmm. Na Mungu azidi kukupanulia mabaraka, zikufuate, mafans wanakupenda. You are a small girl with a big God. Grace ya Mungu inakushika kila mahali. Yaani endelea kuwa hivyo and everything will be good. And wewe ni ule mse. Mm-hmm. Mafans tunasema ni asante ku view kwanza, kuangalianga show from 0 minute to 1 hour. Mm-hmm. Kwanza streaming live unapata watu wako 8K wanangoja tu kuona wiki lesho. Mungu awabariki sana. Hiyo love ni kitu ya maana sana. Si kila mtu anaweza pata hiyo love. Sai, dina fans. Kuna wengine wanakama. Ndio unaona sisi tumeingia tunataka kujua nani amefika. Unajua hiyo ni mapenzi au mapenzi? Mimi sasa sifiliagi hiyo.
But wako tuko na surprising guest wote wako hapa, kila mtu atakuja. Keki ni kubwa. Umeiona? Haiuzisha hiyo. Umeiona? Nimeiona. Mimi sijaiona lakini ni kubwa. Nasikia inatoshana na nani? Na wewe. Yes. Yes. Abu niambia birthday tukimaliza. Birthday nilikuona uko na YouTube silver button. Hiyo nilipata kitambo, thank you. Ulipata which year? Last month. Mimi nilipata 2022 yangu. Walai. Mimi niko na YouTube silver button. I'm the third person from Kibera kupata YouTube silver button. Congratulations. Anyway. Happy kwanza ka niambia baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear baby. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Trudy. Aww. Happy birthday, Miss Trudy. Tunakupenda sana. Thank you. And Mungu akubariki. Amen. And may you glow. Amen. May your doors expanded. Amen. May everything open up. Amen. Yes. Na sante sana mama county. Karibu sana tujibambe. Yes. Leo ni siku ya kujibamba. Leo ni siku ya kujibamba tu. Yes. Thank you. Thank you. Habari yenu mzuri sana. Na mtumia bundles kuona video za ama content creators. Waje kutumia bundle kuona video mtu a record ya 400. Na mtu sija nini. Tumia bundles kuona content. Watu wamejibeba mali. Please mtu. Kwa hii video mtu na watch. Content creator mwenye na record hiki tu. Please msupportini. Na kama kuna kempesa mtumie. Si tu bundle, si view peke yake. Msupportini mwambia itashika hata fair. Shika hata kitu kidogo. Mpata kitu. Nice. Asante. Na bless. God bless you. Me too. Ah, you too. Thank you.